Mtazamaji wa Vision TV, karibu kwenye kipindi cha makala maalum, na siku ya leo tutaangazia uhusiano wa kipekee kati ya Nyerere na Kaunda ulivyoleta matokeo chanya barani Afrika. Utakuwa nami Isaac Samuel. Ukiwa unazungumzia viongozi wa kihistoria barani Afrika, huwezi ukaacha kuwazungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania pamoja na Kenneth Kaunda wa Zambia, ambao walikuwa ni miongoni mwa viongozi wa kihistoria barani Afrika. Wawili hawa waliunda uhusiano wa kipekee ambao ulikuwa na athari kubwa katika historia ya bara la Afrika. Walikutana kwa mara ya kwanza mwaka 1955 huko London, Uingereza, walipokuwa wakihudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa. Walipendezwa na uwezo wa kila mmoja na kuamua kuanza kushirikiana katika harakati za ukombozi wa Afrika. Nyerere na Kaunda waliendeleza uhusiano wao katika harakati za ukombozi wa nchi zao kutoka utawala wa kikoloni. Walisaidiana pamoja na viongozi wengine wa Afrika kuunda shirika la Umoja wa Afrika mwaka 1963 ambalo lilikuwa na lengo la kuunganisha nguvu za nchi za Afrika kuelekea uhuru na maendeleo. Umoja huu ulikuwa muhimu sana katika kuleta pamoja nchi za Afrika na kushinikiza kwa pamoja masuala ya uhuru wa nchi zingine za Afrika. Nyerere na Kaunda walikuwa wakazi wa bara la Afrika ambalo lilikuwa na changamoto za ubaguzi wa rangi. Wao walipinga vikali utawala wa kikoloni wa Rhodesia Kusini na Afrika Kusini. Walitumia sauti zao kusimama dhidi ya ubaguzi wa rangi na kuonyesha mshikamano wa watu wa Afrika Kusini katika kipindi kigumu cha mapambano ya ukombozi. Ushirikiano kati ya Nyerere na Kaunda haukuishia tu kwenye siasa, bali walifanya kazi kwa ukaribu katika kuimarisha miundombinu na maendeleo ya kiuchumi kati ya Tanzania na Zambia. Miradi ya miundombinu kama vile reli ya Tazara ambayo inaunganisha Tanzania na Zambia hadi leo. Reli hii ilijengwa kuanzia nchini Tanzania, Dar es Salaam, ilienda moja kwa moja mpaka mji mkuu wa nchi ya Zambia, Lusaka. Hawakuishia hapo tu, walijenga barabara kuu ya Tanzam ambayo inaunganisha nchi ya Tanzania na Zambia. Hii ilisaidia kuboresha usafirishaji wa mizigo na abiria, huduma za afya na elimu katika nchi hizo mbili. Nyerere na Kaunda waliacha urithi wa kudumu katika historia ya Afrika. Waliongoza nchi zao kuelekea uhuru na maendeleo, na walikuwa mstari wa mbele katika kuleta pamoja nchi za Afrika. Uhusiano huu wa karibu ulikuwa mfano wa ushirikiano na mshikamano wa bara la Afrika. Kwa muungano wao wa kipekee, Nyerere na Kaunda waliwezesha maendeleo na kuleta matumaini katika maisha ya mamilioni ya watu wa Afrika. Ushirikiano wao ulikuwa ni sehemu muhimu ya historia ya bara la Afrika, na mchango wao utaendelea kukumbukwa kwa miaka mingi. Huu ndo mwisho wa kipindi cha makala maalum. Ulikuwa nami Isaac Samuel. Tukutane tena wakati mwingine. Ciao. Vision TV, watch and learn.